It's designed to be squeezed sequentially from bottom to top. So uko na documents ama hauna? Are mimi iko sema na wewe mimi hapa na iko hiyo ID na hiyo birth certificate. Mimi iko dead. Mimi iko kufa on my wedding day. Is this for sale? Shamba, not for sale right now. I have 7 video for your shamba. Ate? Will you take me home with you? Please. Mimi tafuta tu soulmate. Wewe iko shika boxes yangu. I have ID.